Ripoti za mtaa na reporter wa kitaa. Mnaambiwa tembea ujione dunia imebeba mengi na mengi yanapatikana humu humu katika maisha yetu ambayo tumekuwa tunayaishi. Na hapa nilipo nipo katika kijiji cha Jaira, kitongoji cha Jaira, wilaya ya Pangani. Na hapa unaviona niliposimama nyuma yangu, japo nina uoga uoga, na ambao hili ni shimo ambalo linafahamika kama shimo la Mreno. Na shimo hili lina miaka mingi, na shimo hili wenyewe wanadai kwamba haikuwahi kufahamika urefu wa shimo hili, na wenyewe ambao wamelitengeneza shimo hili haijulikani nia na dhumuni lao kubwa la kutengeneza shimo hili ilikuwa ni nini. Tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na wenyeji wa Jaira kutuambia wao wanafahamu nini kuhusiana na shimo hili, lakini pia viongozi wamejipangaje kuhusiana na eneo hili ambapo kama tunaona wameweza kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kutengeneza sehemu hii kuwa kama sehemu ya kivutio cha utalii. Hizi ni ripoti za mtaa na ripoti wa kitami. Mimi ni Chris Kiondo, Peter 255 nyuma kamera, na hapa tulipo ni katika shimo la Mreno. Unachungulia hivi lakini mwisho sio nilimeishia sehemu gani. Shimo la Mreno mimi nami nimelikuta vile vile. Sifahamu lilianza wakati gani, lakini kwa nini limeitwa shimo la Mreno? Ni kwa sababu Wareno walitawala sehemu hii ya Tanganyika, wakati huo ikiitwa Tanganyika ambayo ni Tanzania hivi sasa, kabla ya kuja Waarabu. Sasa jinsi walivyoanza na hawa wazee walikuwa wakiishi hapa mpaka shimo lile likapatikana, uhakika wake mimi sina, kwa sababu sikupokea kwa wazee ambao niliowakuta. Tumelikuta vile vile tu la siku nyingi. Kutokana na umri wangu nilio, sikupokea chochote kutokana na shimo lile. Lazima niseme ukweli. Hakuna mzee hata mmoja ambaye amenihadithia shimo lile lilianza vipi na kuna kulipatikana kitu gani. Ni maneno yanayozushwa tu kwamba shimo lile linakwenda mpaka baharini kule upande wa Kigombe, lakini uhakika hakuna. Walikuja mwanzani ilikuwa mwaka juzi ile. Walikuja wazungu hapa, wakafanya utafiti wao. Mmoja akajitolea kuingia ndani lile shimo, akamfunga kamba akaingia, lakini hakuchukua muda mrefu, akatikisa kamba akatolewa. Na alipotolewa hali yake haikuwa nzuri, ilikuwa dhaifu sana. Basi baada kupata fahamu waliondoka, walisema utarudi tena, lakini mpaka muda huu hawajarudi. Yeye hakuwahi kueleza kitu gani alikiona huko ndani, lakini shimo lilikuwa linaendelea. Ingawaje hiyo kamba wanasema ilikuwa ndefu sana, lakini hata hivyo yule mzungu hakuwahi kufika kokote. Hali ya hewa mle ndani ilimuishia, ikabidi atolewe nje. Kwa hiyo hakika hasa wa lile shimo, kwa umri wangu nilio nao, sidhani kama kuna mtu anayesema lilianza wakati gani. Historia shimo lile tunaliita shimo la Mreno. Lakini kihistoria mimi ninasema hata babu yangu hakujua historia, kalikuta vile vile lile shimo. Na lile shimo lilikuwa katika shamba ya mzee tajiri. Huyo mzee tajiri wakati anacheka lile shamba alipokuta lile shimo, akawa anatoa majiti na atumbukiza mule ndani ya shimo kusudi wanawe wasije wakatumbukia mule. Lakini halikuja shimo lile mpaka hivi. Hasa historia kula anayezaliwa alikuwa shimo la Mreno mpaka hivi. Lakini anejua historia yake kamili huko nyuma hakuna. Hapa madanga potu ukitembea hamna utasikia shimo la Mreno, lakini kuanzia huko nyuma, maana hata babu mimi aliyomza baba halijui historia, kalikuta hivyo cha chimbo hivyo. Atajua historia yake? Hawezi kujua. Hiyo ni hivyo ilivyokuwa. Sidhani mtu kama anaweza kutumbukia mule apate, labda atembee na gesi, lakini hivi si kweli. Kwa sababu ukitumbukia kiasi ya mita kama 20 au 30 kichungulia, utaona lina kama madirisha yamejengwa pembe nne. Halafu utaona kama kuna njia hivi na utaona kama kuna njia hivi. Lakini uko chini bado limeendelea shimo lile. Mm. Na kuna mtu atembeshe kuingia mlango? Wako wazungu walikuja kuingia mule, lakini walituambiwa, akasema kiumbe chote cha dunia hakiwezi kuhimili kukaa mwe, kitakufa.
wajiana kwa kamba. Na kwa hapa kijini ya mtambutu yote? Hapa kijini hamna lotumbuki, hamna. Ngala hakuna nitazamia kuingia. Yule aloingia likuwa na ito nani? Yule Alexi ya wali wazungu. Na hawa wakati wanaingia na kutoka hakuna mtu hakuzungumza chochote? Hakuzungumza chochote, alisema hamna kiumbe ambaye atakaa kwa muda akumilie kuishi mundani. Maana ipotoka kisa dakika tano alikaa alizimia kapepewa. Kujipanga kwetu kwanza kulifanyia usafi ili shimo ilipawe peupe, ikiwezekana labda katika vikao vyetu tunavyokaa tupeleke taarifa wilayani, ikiwezekana labda na wao waweze kutupatia wataalamu wa kufanyia utafiti, ili kama litakuwa lina mambo mazuri basi iwe kama sehemu ya utalii ili kijiji na wilaya iweze kufaidika. Kwa sasa kuna labda kuna watu wote ambao wanakuja kuweza kuelezea shimo hili? Toka nimefika kwenye kijiji hiki bado, ila ni wajumbe tu wa halmashauri ya kijiji ndio wamewahi kuja kufanya usafi kama hivi. Na labda mmejipanga kuweza kuhamasisha wananchi zaidi wa kijiji hiki kuweza kujitokeza kufanya usafi? Ndio. Mnamo tarehe 20 tumepanga kufanya usafi hapo. Fensi tu au kufanya na sehemu nyingine watu wanaweza kaja kufanya. Fensi kwanza tahadhari pia kwa watoto wadogo. Kwa sababu wanakuja kama hivi tafuta embe, unajua mambo ya watoto. Inawezekana wakawa kimbizana basi ikatokea madhara. Kwa hiyo lengo letu kufanya usafi. Kishamaliza kufanya usafi basi tunafanya fensi kidogo ya kuweza kama kuweka kizuizi. Hili shimo kutokana na historia kwamba tunaambiwa ni shimo la Mreno, na waliwahi kuja wazungu hapa Wajerumani, akaingizwa mmoja ambaye anaitwa Alex, lakini baada ya kuingia alipoteza fahamu humo ndani, sijui kwa urefu au kitu gani chukiona. Baada ya kutoka waliondoka kuacha jibu lolote, ila tu akasema ni hatari. Kwa imani hiyo ndipo na sisi sasa tukaona ndani ya uongozi wetu, sasa tumeingia tumepata kitu kama hicho kwa awamu iliyopita, tukaona sasa tulisimamie tuweze kuwa ni kitega uchumi hiki cha kijiji chetu. Sasa una kitu gani cha kumwambia mwanakijiji, mtu wa Tanga, kuhusiana na kitu hiki ambacho kipo katika kitongoji chako? Na ni kitu cha tofauti, wengine tu labda wanasema tunapita mtaani huko wengi wanazungumza tu shimo la Mreno, shimo la Mreno, lakini hata kufika hajafika. Kwanza mikakati gani ambayo mmetengeneza kuwavutia hata watu wenyewe ambao wapo katika kitongoji chako kuja hapa kutazama hiki kabla tuanze leo? Kwanza kabisa tumeanza na kamati ya mtakuwa pamoja na halmashauri ya kijiji, ndio inaoshughulika na wale wajumbe 25 ndio wanashirika na kurekebisha mazingira. Na hiyo peke yake hao wajumbe imefanya hata wananchi wamekuwa na mwamko sasa kuhusu ili shimo, na wanakuwa wanajitokeza wanakuja kuchungulia, kwa sababu wengi wamezaliwa hapa, wamekulia hapa, lakini hawalijui lilipo. Kwa hiyo tayari tumeanza kuona watu wanaanza kusogea wa hapa hapa kijijini, wanakuambia mimi nimezaliwa mpaka nafikia umri huu, nilikuwa nasikia tu lakini silijui lilipo, lakini sasa linaonekana kama mnavyoona. Ripoti za mtaa na reporter wa kitaa.